ATV yose nyota buri gusanga fune ndehoye kuti banalala msipindi sia kimibayo ngano munyine buri nyongesa ne buri mapiri kubetanga na kuti banalala ne bakosi bakabhane na kukachura ho kama kuwaka kimibayo enda rano nende gusanga fune kubera ndo mkinyi kechire kulole za choko ba kwasine kaveni ke kole ha chinyinga chingale musiba la sia kimibayo mwana labana kola kwa scenario mala kwa kihesipindi ese disna lenge baneke sa umhana wa techo karibu msipindi Hai mwenye home kenyo ya kwenye sinariyo mbala wakwake. Hawe vale sana. Ame tabananga Lorenzo Nyama. Ame vale sana leo. Karibu sana. Mwakati na mwakia mbaya wa andrelo. Mwende lea. Oreo. Mkosi kwa za kusi marukari. Oreo mwono kunyo la kuya mbu. Ita kukachula kwa kama kwa kimibayo. Na chinda lo chinda kwa vena kukachula kwa kama kwa tofauti tofauti. Lakini kwa mango vena no kumwezi kubiru kuku. Hapa ni kama laka kabele na kachenja kulo ni hanede kimibayo msiwa la sinu. Omruki wa siba la uruke ni hata kalo mali. Aba msiwa la sinu kimibayo kikachiri ya hata kubela. Kwa kasa kure kana nende kumia kapa korona. Nono kama ina kakilo kana sakunya kwa hini kama kwa kama kari. Kwa kukachula kulo ni hanede. Siba la sifu sinu kama kwa kwa kimibayo ta. Lakini nukulole siya kusawa kana na kuku na kuita ya risi ya kucha kuku inyao. Walika qualifiers. Siba la sifu sinu siya mabiba la kwa mamu continent ya Afrika bicha kuinya World Cup qualifiers. Semanya olukone na mkwa sinu kwenye alma kuna na hanele grupu. Na mchi grupu tofauti tofauti na haswa grupu niyo Kenya limo na waline de Mali ita waline de Uganda wena waline de Rwanda wena. Semanya ni hako la mawabili na kulo na hanele kama kwa kakini wayo timu ya Harambee Stars ni ipanga kucha kuinya World Cup qualifiers. Mwembele sana. Sahi, asante sana wale kurinde na group cha qualification sahi. Group cha marotula. Ne sio nyoro sana ku timu cha Kenya au mpira kwa Kenya. Hulo vera sahi rais wa Kenya mkonondo wa Kenya na ni mesambe ba. Kesambwe wabona handwa bai bara banyore fitness mskuru. Wabona wafanya handu mskuru banyore that fitness. Inavyo msana. Na mpira ni kwa hivyo nime, hivyo wasa very fit. Hivyo wasa very sawa, communication ya hivyo very vilai. Lakini ano, oho lingana nga, mbe se mpira. Vikisa mwe, wabuna hana wafinya alala. Wanyola wala wakwa ya wano, wanjo wa mpira ni the communication coordination ya hivyo, asina wavilai sana. Nwe unja kwa hivyo grupu Kenya irimo. Nwe unja grupu Kenya irimo. Kenya, Uganda, Mali, and Rwanda. Sawa wala mbwe ime jose timu ya jose chamani na Uganda na yembe sana abantu wese kumanyire Uganda na ivangu mpili Mali na timu ya ya World Cup asa na timu ya wala mbwe wanakia sawa mfesa na yono kuya mabao sinda miyangu kutio no mpira kwa Mali sana na sinda habola saa hiku mwemereswe mbibayo Sindu siya bahole, babole batu kwa nanga vaccination sayi, babaye kufinya mskuro, babaye mpira. Bahole maangu, hulobe mpira kunonu kutafinya Kenya wana hirwa. Hulobe temi tibaru chofe sana kino, sinati mraisi. Mali sinati miyaraisi, Uganda sinati miyaraisi. Na nifinya wafinya fitness yawe na mskuro, banjo baya. Anu huwa wala mbunanu, banavana ndevela la unawokla, wohira, banavana ndevela la wova mpira, condition yawe na wenda isana. Nuhuja kama grupu chini cha, nuhuja kama East African, kurende Uganda, Tanzania, kurende Rwanda. Na grupu ya Tanzania ni rahisi sana. Grupu ya wesile Ebro. Kumswaki, kusakuna nana wakuna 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 Kwa divo ino hawa ya nayo, unajia soo kira. Kwa divo kwa hivyo ni Cameroon timu ibarango ya hawa hombu World Cup. Ivory Coast wazima ni mwe challenges siru. Wanachonyo ulana kimu boss wali experience mskuro. So wano very poba mpira kwa mani. Wano uja Tanzania, Tanzania ni through pass. Banda ingila saa. Maybe sawe penyase wendi lakini mpira kwa tajaribu wa vaya. Ndi timu grupi barimu. Banachia sembe. Ano uja... Timu sinu kama East Africa, Rwanda si yuwa vila ya mpina sana. No, kulubwa kuli, mguru pia Kenya, ino Rwanda hafifu, lakini nololawa kana Mali inyala kuprosida. Uganda ni Kenya,
Uganda, Uganda. Ini ada lagi benda kau yang ada benda ni. Mana Uganda keren si baraf. Nanti bari. Nono pula ambil stasi beli baraf. Nono macam ni. Sini tu ni macam ni asal ambil stasi. Sini ni asal ambil stasi asal. Ne breaki materi ni. Breaki ni nanya asal pun asal. Kami stasi kita bawa apa ini? Kita bawa train. Benda macam ni bawa macam ni training. Macam mana macam ni training? Asal pun bukan best. Biar lebih benda lebih training. Ada ni benda ni ukur di lockdown, tapi ni mungkin aku hendel lah. Benda ni juga sih hendel lah. Nampak ni semua hasil apa yang baru aku fikir muskul. Umur sepuluh tahun kita muskul dah lupa. Umur panjang muskul kuah sahaja. Nampak ni aku bos babi, mau babi ni bilai communication yang awal ni dah connection yang awal bilai, aku babi mobil aku beri. Nanarola grupu niyo ijitirimo ijitimano ba unene sisi na mzee kwenye ni harambe stars mala harambe stars yuko siku mnyo kumulai kabisa yababa na kwenye Afcon qualifiers ijitu nene Gabon nene Libya nene Angola mo group F ijitu Gabon nene Angola ijitu baba mpira kwa World Cup Gabon baba mpira kwa World Cup na anu mpira kuya kwa Gabon nene ijitu Nivani kuna challenge ya sabi sana huu Gabon. Egypt huwa mpira kwa Angola, kwa Gabon. Gabon baaba yao. Baba very tricky sana World Cup ya kweli. Basumbwe sana itu. So nanu nuhu mpira kwa Egypt. Nivani kwa barutuwa fesati mpira kwa wati. Ino ne tricky na nani timu ya amani sana. Asema na jitano wachua kwa mpira mpira. Kuruchua kira. Siraisi tawe. Group A nende Algeria, Burkina Faso, Niger, na Manija nende Djibouti. Algeria ni bila hii. Algeria pia kwa kuni hapo ni sana. Lakini baba ndio bwana kwa. Algeria ni bila hii sana. Anaweza kama Burkina Faso si sana. Bana ba mpira ndio lakini na Djibouti. Djibouti. Djibouti no baya sana, chapo baya. Lakini na mpira kwa wesi kuliko kwa amani sana. Kwa vitu ni baba you know. Algeria wana mpira kwa kulu. Burkina Faso mpira kwa kulu hakulu kukira kwa Djibouti. Nanu, eti mpunye lata, Algeria ni mpunye sana. Djibouti, uche wa mpira. Algeria nende hapa hangi. Group B nende Tunisia, Zambia, Mauritania nende Equatorial Guinea. Tunisia ni ule. Tunisia, ayo. Nile, ayo, nako strong. Ndiyo, ayo strong kwa sambu grupu mchosi. Tunisia ni ule sana. Ayo ni true pass. Nigeria wa mungu Group sine Cape Verde, Central Africa nende Liberia. Nigeria wa mpira mulai sana. Nigeria wa mpira mulai sana hata. Asindu kwanza before ya fubenye wa bapange, Kenya kwenye wa mpira kwa World Cup. Asinda hasabire, ba lande kwa kama timu ya Nigeria. Wawea kuna ya friendly match. Wawea kuna ya challenge ya pira kwa Nigeria kwa kweba. Alafu tena ndo mwanjo fesa walika. Upoipima kama. Upoipime mali kama. Mapa one harambe stars ni ipima kama ni lechi timu chindi. Kumenye kwa busa kubeta kukubi sana. Tasikila kumenye hafa kuna. Bepima lafa kama ni South Sudan. Ta. Kabula sabenye ni nebandi Egypt. Wana onende Togo. Bepima kwa kama ni nende Taifa Stars wa Tanzania. Wala kumenye kwa busa kubwa kumubi tawe. Harambe stars wa libali. Abula lasa. Guru angewe chaga. Kwa na basi nani. Chala kini. Kumenye kwa kwa hapa nende Egypt. Napona nande ngari harambe stars wa timu. Kenya kama ni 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 kama Gana ni etumi imanya hana. Maafrika ni etumi ya hau ya haba, huma ni gana. Sana. Miake mingi sana, imanya hana sana. Lakina anu sampira nga kukucha, ni unja kama kufunye Harambee Stars. Gosmulei, ni hapa angi etumi ya asinyo gamba, bandu bandu wa manjiri sana. Barasinu siyoda hano gamba, bandu young players bano, meche mpira anu, aruga meche mjao. Nanti muncak lagi nujela yang hola, tapi lagi sana lagi nanti muncul. Nanti South Africa semua yang baru-baru gambar manusia. Nanti pernah kucak kue mai. Mungkin mana gambar manusia, nampun nujela, nampun nampu sepuluh, dia mana gambar pin. Ya, nanti gane hari mana kue, challenge diru, baru face the tough team. Group A ni nende Senegal, Congo, Namibia, Togo. Senegal, probas. Senegal, awak baru belajar sana. Aku grup ya, aku ini buat sebab main sana. Kamu jaga matongo,
toko kitambo yani ndai sana lakini saa hii asindiri asibale ho mpira kwa ngakoba yangare sana mpira kwa yabugira sana Kenya yabuya toko eh yeah Kenya yeah. Kenya toko tu Kenya yabuya toko nani ndio kwa mwanangu hare a Kenya si yabuya toko ndugu choba amani sambera toko yeye sambo kwa Kenya lakini nani sasa bwana Kenya baadhi ndio kwa sababu mali nani mungu pia sana kwa real life yana kwa sisi na kwa timu chini lakini nani soma nyambo timu chini jamu chichi Se eh abechanga sawa sawa na cha mskuri Morocco Guinea Bissau na Sudan Morocco hivi hawasa ni Morocco hawani tu miamani challenge maybe Guinea maybe Guinea Bissau hawani na ba challenge sana huko Morocco lakini Morocco hivi la izana na bai bada izana forward yao hivi la izana bado vipi Sudan Sudan Simuno. Yo cumplo esa cosa, si hay que cumplir con la hija. Ah, sí, pero con la hija. No, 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 Tanzania, no, de Congo, Benin, de Madagascar, no, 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 Tanzania Swahili sababu ile Tanzania East Africa na Uganda bado mpira mbili sana. Ah, e group ya Tanzania hiyo si nyumbu sana. Sasa imeta. Ah, si ni nyumbu sana. Hapo Tanzania. Bariza. True, wengi. No, no, e group ni yake yenye mwino kosi. Unyako mahulu kana kunyala kola kwa bise na mwe kulifanya ni matumaini kwa Harambee Stars nyala ya qualify kwa kuchana na kwenye stages tikila. Yaani yeye ni yako World Cup. Kulifanya the hopes ya Harambee Stars kwa kwenye yako World Cup enda ronda la mwe. Bakana kusiri khas. Kenya nyala ba World Cup. Ah, sisi sikanye wenyewe hole. Itafikira Uganda hapa huya. Mudana na dabu. Sisi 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 ndo hapa hole hole. Batafikira mali hapa huya hapa. Tanzania au Uganda hapa yani ni ndio tunyo huya Harambee Stars. Itakuwa kule police sasa bachozi. Ibu kule mpichi na tu ama kucheza kwa kama kwa kani. Aone kwa kuna cha. Kenya sasa hivi mmoja baba ibarimo. Wewe mmoja bao Joas na wewe ba amani sana nunje nimeno vaye Elvis na bantu ba amani sana no no pira nikuita defensive bali bila sana defensive ya Kenya ni sawa nanu akatikati ndio sivyo sawa nani mbele na less ofunga no ndio walunga communication ya wale dai sana ni ulo mpira funga ah ni bantu ba mbona mbona nambwe ah soko da hiti mbele tufunge ama soko da ha ku kose kose mechi chini no uhuye Uganda Ije ni ita mu Kenya uyigire. Ni uchawe uyedro. Awana no kuna chawe na malas, kuna chawe World Cup. Lakini no wala mpwe a. Kuba mpira. Umanye nanu binyanga mpira no choba. Umanye mpwe a. Eti mu jofe za me amani ni lakini kurucho ba mpira. Kurucho kero mpira. No wala msukuru kuba mpira. Commitment mu bayi. Kuri mu bayi abaya e challenge ni e padeni ni ena fana baye na bana mai na kwe. Rutoras urutofunga nokufunya nyuma kufunya voice nokuchembera kuchafunga kufunya nyuma kurode goliyo utafikira wa watu funga yeah naomba nyenye matumaini bo Harambee Stars anari kwenye la kwa qualify kwa kucha kwenye World Cup kumika kuchi eh Harambee Stars ndio qualify eh nokubaya sasa mpira kwa kwa mpira kwa kwa ile most play chwe la Kenya World Cup mpira kwa kwa ile kwa kwa ndio Egypt ndio mpira kwa kwa ndio Togo Togo kwa kila lakini ana uja bye ulunga wa mamu lakini kwa kila Harambee Stars ucho qualify World Cup huhuye Uganda nungu ya sayu Uganda yoni ya amani sambu group nungu ya sayu Uganda mechi ndala ndala saiti bas World Cup wale so wala kuli ngali vivie komba ya kuli omime nyosi wala sinombo nyinga Kenya yola kwa sako mafia World Cup sa so wala nandi nyahaba pusa angapu sa nasikila kumunyoko Kenya kwa wala kumunyoko uli kumbala ina
yaho munandi bahopiba ko mpira kwa bikeri babitanga bahopiba lai abalala sase manya management na mwe polo bako ba shughuli kila mungu lefa sila abalala uno bona omukupina ba ha mushughuli kile mungu lefa moradi tamba na haba hanyola baro propota bona abalala balalamika na mwa abalala tamba tamba nyanga benya balwa kana si balana mwe na mwe ministry ya kumunyo se hapa ngiritani yo meka kati kile kimla ita wakona wakana tasabani da mungu kwa kona tasabani debia kulia tunuwa bitu gabena hivi kila ata sabani ya kumunyo kusanga seta lakina kusubila sako li aluna ya ribala bako nende kumunya wako sini siya wache benya wako kumunya wako mula ifo izi wakana kolo lakana kwa kuma kumanye wene hili kila nukunina kwa eskeri ita ya wana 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 wali bali siba la fulani wali bali jama ni namba mocha hane wali na namba mbili na kwa isi kumunina hanga kwa beri wa wano tu wano kwenye kwa ni na kwa hoja kwa mta imbi kuna inja au kuna bako bila ee na wano no siba la siyo sisi ni ina kwa mbanya wana ayo si kwa isi kulila kwa kuli kumunyo kwa hivyo kuliko simi siya mkosi kusubila kuliko kulonde la mungile linda isi no sile sipi nisi ya kimibayo wakuchila kule nye no mkosi Lauren sina kukachula kwa kama kwa kulonde hanende siba la siya kimibayo Harambee Stars na mwe timu ya siba la sino etabu hangara na mu World Cup qualifiers ni yolide kumwesi kwa sita kusubila kulibindu kwa hivyo kwa lafu kumilika kwa corona kubombe mbata kuweyo siba la sika luhenge siya bakhale kumwe kuna kwenye kumwe ni kuma fans mbikuwe kuma hivyo kumunyo kiyo kuna haro ndile lakini mafansi za kukutu kwa kucha kukula hako FC ngabe nyata za kukutia kukula hako Harambee Stars ngabe nyata kuma nina ulako na morani yose wa kupi sebenda isana tu lakini kabali siwa la sila ola kumeka kwa korona kuweyo kukaluhe mbikuri na ba eloke siya na kumunya ukuli kumulai na nulole ya siya kiminyo kia bende kinyeba kakaroli wiki eta FL nyebwe ndaroro nulole ya siya Europa babena benya ban Manchester United Champions League ewe ni hanwa Chelsea na ba ni hanwa Chelsea ndo le ngira di Chelsea no we ji le ruka ni ngira ngira di o mundu asin ndo no hanwa na manyu ndo le sekunya kwa Champions League competition sai hop chan semi finals kuta fanya sia beri ya beri rena Champions League Champions League ya de yani yule la ndio mpira kama jina kama timu chikwa mpira timu ya Yanga timu ni wote kama season ya wele habari ya Bayern de PSG final Bayern ya PSG ho final 1-0 lakini ana mpira ndio kuna haita Eva Londa final ni habari kota kota final ya Bayern de PSG PSG ya hera bayana eyo ma kada tu mchiviri ni mafunyi ya nongi na wandi lakini anu PSG qualifier huwa wiko sindu si bayani bada ve unjanga sana na Brinade Lewandowski mpira kwa wiko mbaya Lewandowski no mudi ya manga hu striker sana hu defense ya timu ya timu hindi mpira ni kuita kazi ya mafunga sito mundu na wadamba anatena no mundu amunye mafunga mababa lakini ndio wote watu patele mbano au kumisa kwa nafikiri kumisa kwa kwa Lewandowski kwa kwa sana baya sana na nungu ya mtu mwetimu ndio kudaha badaha sana wale babaye wale fine lakini ndio injury yosi ya Costa Rica kabisa lakini ndio benyawe wote ngembe kutamanga za mpira na kuhonge striker mlamba babili mtu mtu nieta mtu abe mtu ajira atelebu mpira kucha ni kwa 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 kama kuli bayana ya ndia proceed le kabari eba saata ni ndi Lewandowski ni napri ndio lakini izo ni mwana ndi huu lota kwa bayana baloti ni mapema sana wasa hata ndiwa lote ya finals lakini ese huku manyawa ese la manyambwe bayana ni hata bayana ya PSG kanyola asia usia atusha PSG PSG bari bila isamu PSG bari shida mila nuhu numpira kwa hawe defensives bari bila isamu lakini Emery karibu line forward ya wewe Mbappe na Neymar karibu line sana lakini defensive sio karibu line ana ndio sisi sasa baada hawata hasaba funge bayani mapema mapema baada hana na ndio sana baada hana mbona ya watu ndio niko na hana baada funge bayani karibu line defensive kuna tu wewe mtu mpira kama kwa Real na Liverpool Real ni baba ile anaoera Santiago bakina Liverpool primo Mama ni Liverpool huyo kwa Champions League na timu ya Man sana. Lakini Real hiyo si amani. Mama ni kwa nini hawa watu wana nafasi hiyo usiozi? Wanafunga mabao. Sio ni super hole ni Madrid. Embele hole si kufunga. Na nao Liverpool ya Lucre
Reality mi amano. Reality mi amano. Era para grande. Reality no ni es el que pone la semana. Ni Harry Real está. Reality mi amano. No, PSG de Man City. Man City. Semifinal. PSG. PSG Simbara. PSG Simbara. PSG. Love that room. Ah, muchísimo. Lakini Man City. Unajua Man City, wana Man City, Man City wana upea mlai. Tajesha Man City, Man City, vuri mubahi. Wala angana wama bari substitute, wama bakila. First team. Wana kama tu ya hii Guardiola hii kisa, wala wana Borussia Dortmund, second leg. Inaone baba hivi ambina sana. Wanda watenga mbae Gundogan, Van Vossig, De Bruyne Vossig, Humid. Wanda mbae mbae kholesi, kuche kufunke, uri. So now PSG, no uja forward ya Man City. Forward ya Man City, nesu mbofu sana. For them, Jesus, Gabriel, kuna Sterling, nesu mbofu sana. Nanu PSG, natana hundi watu joo wane PSG, kwa zio mwana watu wanaolas? Wanaosu mbofu sana. Ese PSG ni nyo hira, Man City. Badire, abandu bafu watu sara ekros, chama bawa. De Bruyne. Wada De Bruyne, de kudoga? Man City Simbara, kula mbao mbao manga kula nga mbao. Karonga wena. Haa, wasa nukola? Eba. Nukola kutule na eba. Chelsea Real. Chelsea Real. Chelsea. We want to pira kwa Chelsea. Chelsea defensive reserve. Defensive reserve. Mid reserve. Striking. Eshi dainatu na sampwe. Badira mandu watu sampe pira kwenye kifu. Jojino kwa wasi jen. Kante wadire sana. Mpira kutokala kutaduma kwata. Kwa strike. Lwa strike ya Chelsea. Yosi yiri bila hii. Real. Atamu wachua pesa Chelsea. Mano kwa Chelsea. Naipu kunyala kwa hina. Lakini pira kwa Chelsea na Real. Chelsea na hira. Ogolo kwa diri. Kwa mani diyo saa, kwa mani lakini Chelsea na hira. Chelsea na hira kwa lobera. Weunje striker ya Real. Striking ya Real, Benzema, onde Vinicius, avane vaya Cruz, Umidi, avane vana vana mani sana. So, defensive ya Chelsea, weunje kama Silva kwa hapo, mtu wa experience sana. Rodiga, wanu wa manjira hod, defensive sana. Ni maradi na wanu wano sana, mpira squeecha. Wenawe kwele mtu. Chelsea, ni raisi sana ufunga. Boya sa mpira kukule kuwole hu striker, na ufunga. Chelsea niye funga la. Kwa hivyo manani ngari, Chelsea voki se kumunyo kumule kwa mangawanyo la manager mia. Ngari kumunyo kwa wei kwa wei kumule. Kwa kisipa, asunu balu sile kumunyo mla wacha. Kumunyo kwa West Brom. Akwe na asani wa kidogo sana malaba wa Stamford Bridge. Aba nangyo wa chibi. Lakini, so far, kumunyo kia wei. Na numa nya wele ya Chelsea ilo la. Semi finals ya Champions League. Awa nukua samanya kwa Chelsea. Me inatulula Atletico. Nye mcha Chelsea. Sama wana Atletico. Chelsea, asia awi Atletico. Lomba Atletico ni ya uti elimu mpira mbaya sana. Atletico ni aliongoza utebo ya woe. Ibayo mpira ifunga magoli Suarez wafunga mpira sana. Lakini na Chelsea ni hola ama ya Tottenham. First of all guys come no. Ndio etimu chitu mno sana chini experience sana na Bayern, PSG, Man City, Real etimu chitu ngamu ni mcha mana sana. Lakini na waunje kocha roho mchanga mpoi. Sometimes come to the Hakinga, FA is the Hakinga, Amma, Tango's thing is the Hakinga, it's been a bit of a mom. But if we are, Holeman, the way it was Holeman, we're on a score. I'm going to go to the Arsenal. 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 I'm going to go to the Ar
Asa no, bara mtu mundo anawa sumbuanga sana ni captain wawe. Auba. Auba ni nini? Anawa sumbuanga sana. Sunday je. Lakini long time beri no, na mwezi mpira Sunday liba safunga mama. Mpira kuita ana alianya sasa. Lakini ndio uje forward ya tetaruti ya tetaruti changamu. Mpira kwa Sheffield Nova the Sheffield. Yatamu sa forward ya tetaruti na bana the Slavi. Kabisa. Pepe, Shaka, Lacazette, Smith Rowe, Lacazette. Wana bana baba mpira kwa amani. Enyumba ina barindre. Ni kuona kati hata kuduma mid. Ni kuona mafuye mbele. Mwana bache bafungi. Ulo mwana promosa wa Nembro. Pepe ndio mtu ana atibu na mpira. Shaka ndio munanya wala ni mmoja. Anaweza Lacazette. Lacazette ni mmoja mrembo adeli mpira. Mrembo afungi. Ulo bache asi nchire. Lazima nifunge. Asa ndio mama nyambwe. Asa ndio mwanzo wa mjeres kwa mechi ya Europa. Asa ndio mjeres kwa mechi ya Europa ni ngira yomwe ni lo khaba ya Champions League. Eso ndiye. Mani ndio mjeres kwa mechi no. Eso ni awele manusia wa mjeres kwa mechi ndio. Ya mjeres kwa mechi. Ano mjeres sonino badongere mu Europa sio mwanzo. Boso ndio mjeres kwa mechi. Ndoko ta kinga sen. Zama siku mbese ni samana kinga. Hasi si kita ya terezi. Nchaka zama bro yoga. Nani Europa ni sikuwa. Ibiere yo si. Akuna matipi. Ibiere. Mani yom Ibiere mani si marzo wakule. Nanu. Ase no nende. Sindu sinda hazano. Mpina kukwa mila. Ase no nende mani kutani fanyi. Kutani fanyi. Tawa. Kutani kutani fanyi no. Bas. Tawa. Hei yuwa yine. Hayo mani yu laka nende. Villarreal. Final. Namweta? Ata nonezi Roma wafi. Nono aseno ya. Na aseno. Aseno ilo niya kwa kama niya kwa la. Aseno niya kwa kumbwa sana. Iwele Villarreal. Ndiyo aseno ilo ya kumpira Villarreal ni ulande manyu. Lakina nu. Umuti. Final. Final manyu ndi aseno chida kutu anaho sana. Ne final. Manyu da aseno. Chana se sirimbo ya manyu na kira jina aseno final. Verume kabisa lakini manyele ole matisi initially ebechanga disappointment when you least expect rundi ebechanga inyanga kunyo kumale when you least expect nanu nyako kona sama jete inyende hi nyane de timu nga Sheffield nyo la simu obatu matisi inyende hi nyane de timu kolo besa takuli Bayern ne nanu no we peho abere so mbane de Sheffield ndiko nanu mani mani nyako kwa sana iwe yes Roma. Nyanyi ni Roma au kuna bila lakini ana ya horra ni tonga nani mwenye ndo nokola sisi ndo kwa na ndo bayo nyanga kukina na masaa ni Roma possible vale kasa kabisa aya ni kule bene kwa kama Villarreal Arsenal possible kasa mara kama ndo kuna uwezekano Manchester United baka ni Arsenal semi final finals mara ndo baka na finals ngine Manchester United bila lakini kama kanisa kwa kwa kani kama ndo kujua kila tayari Manchester United ni ya Arsenal lakini sana sana kwananga Arsenal elemea ngako ekra gene minya ho kama ni Manchester United lakini chinda la sote juz hala ni Manchester United ya fagia ngasa sana lakini lero kuno sina so mana lakini maniu sai media Pogba and McTominay and Fernandes replace and naweza Pogba number 10. Kuna mpira mlaisana, mani na hila. Kuna mpira, umaneke mpira kibwele kino, kenyuma kino kama niwa wangu. Mpira nukocha Pogba, ni ya unje mpiri. Fernandes, alamu mtaka, nifadila hata Fernandes. Nukona Pogba, anadilipa. Nena huye mpiri, abandu bari mpiri, rana unje Rashford. Na mundu wari, sana ufunga. Unje Greenwood. Ni young player sana. Lakini ya unje kuhuli na mundu wafunga. Unje Cavani. Kavano mundu afunga mabao. Kuna mundu ana experience sana kufunga mabao. Na vaya saa kwa kumpira sana tu alafu Maguire, Lindelof afunye nyuma, Wan-Bissaka, Shaw, defensive. Maana ni kile ambacho mpira mbaya sana. Bora tu ata change hapo kwa yangu kufinya hadi si amri kesa change sana bangi. Na mpira. Ah, maana ni mpira la mbaya sana. Na naona kwamba kuli probably finally nyala kwa Manchester United asa. Isa kwa nabula, isa kwa Manchester United yole final. Lakini anu wana yu kutakira anu mani yole final anu wana kwa isa mihandi. Nyasa mpira. Nyasa estroma yi yamba. Eba. Icha icho. Efele ni ngoro. Yosisa mi final. Sa. Chelsea. Man City. Chelsea ni Man City. Manyabali nyanga vikumbe vingata.
Nani Man City. Man City nene kombe sa irimu kombe kombe sa imine. Champions League. Carabao iri final. Na Tottenham. FA iri semi. Real na Chelsea. Champions League iri semi. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. Lakini ano kwa unje mbwe, kwa unje mpira kuwa haba hile na ndi potu. Yata mwesiku, abandu bae biesika, kadula tama mbandu bae biesika. Kwa luku wa mani sana, kwa mpira raisa mbwe, mte mfunge ni molas, mfunyani uwele mchu. Kwa mpira kwa mani sana. Chelsea, yosia wa mpira kwa mani. Potu nitumi ya mani, yenye angofu nga mabao, lakini manuwa, yenye madiri, yenye mata, mehaile. FA, 50-50. Sawa so, bana mbetele zina hira Man City na hira. Lakini anu ese elo anelo anke nu ndi madira sa bantu bano babiri. De Bruyne de Bruno kan. Chelsea ha chances yo hira. High chances Chelsea yo hira. Nu uta kama defense ya Chelsea. Esa mano defense ya Chelsea bibi. Rudiger, Silva, Azpilicueta, the defense nenda isa. Midfield, asimu saa pigo sana, Chelsea wanyole pigo sana, hongo ya mani, odu saa Kovacic, alguinja alisai. Lakina niyo haberemu, le, kumbwana mbwenanu, atojino nende Kante, na wabaya mwosu wadu manye midfield sana. Niva tila sabandu wanoba viri. Gundogan, De Bruyne. Iwere mtu. Lakina niyo wanaba kena nafazi. Anu uja forward ya uwe, ya Gabriel, ya Foden. Kwanza Foden ni threat sana. Nungna nyolo mpira, avundu usosa nyalafunga. Avundu usosa nyalafunga seba. Anu wadresa wano, bas. Anu kosa wala mpwe, ino inakira, kosa wala mpwe, Chelsea wala, lakina anu, nakira Chelsea gire. Kulo wala, ndaka ugire, wale final. Wale final, Muswaki. Sikila kwa wala, enda wala mchini, Leicester Southampton. Leicester, you know Manchester United. Leicester, yeah, very premier. Lakina Leicester sahi, ame unja ilusre Madison amamu, Barnes amamu, Soyonzi amamu, injari. Defense ya Soyonzi na amamu defense ya Leicester is affected. Madison na amamu vadisi ya dalimu pira sana. Madison na amamu vadi wabana funga. Lakina na unja Madison ya amamu. Madison na amamu. Leicester, ikuwele unja, unja, yenacho, alufu nganga ndiyo, lakina anu, mpira kitu tulanga sana humindi. Lakini, vadi nava mpira nende, yenacho, yevadi amechanga msanti. Sina mundu wa otaho, bidinga, gawa yabanti. Leicester ni affected sana, ana, yende high chances cholu, so mpira kwa mchuri. Yende high chances cholu, sasa anu. Southampton, yenda yuba Leicester. Ata ni alusuri game ya weekend, lakini unja mpira kwa Southampton mpira kwa hetu masana. Defense pia Southampton ni rile. Unje uno Minamino. Unje Ings. Ings. Danny Ings. Uyo. Redmond. Forward ya we. Na mana banyala wa songwa sana. Kati usuri na munda afungas. Ings na mpanyala afungira mungo sosa. Mpira ni kuiche kasi ya nofunga. Leicester. Sindu suwa bahole. Arbon kubole. Grey kwanza umamu. Mumbi Grey umamo, Soyonzi umamo, utamu nyame mpisa Soyonzi anjela wana afu nilelelo. Soyonzi umamo, Madison umamo, Barnes umamo. Bani vandu ba, lesa sana, mesika sana. Lukubani becha, defensive inaba bilai. Forward iri bilai, Madison Narimo. Madison Narimo, naversa vadi, bada anjela afunga. Bada Narimo naversa, Madison mato anjela afunga. Nandu ba, dira vandu ba, na mwosu wa bili. Leicester uwe. Niyo, kulaba sawa. Nenu, kulaba kuli,
kulinende maoni bo nanu ni nanu wanya kwa kanana final ni telisi tarambo final telisi tarambo telisi tarambo final Chelsea. Sawa, okay, wewe unaona kwa nini matokeo ni hapa? Nyalapo sendi sawa tarehe. Sika nalola. Substitute ba Man City ba nyalapo kwa nini? First 11. Sawa, substitute Man City irina amani. Hata cheze niwe unye substitute ya wewe na amani sana. Lakini ana substitute ya Chelsea, maybe ndio anabaki wa amani sana. Maybe Ziyech Havertz abona bantu bano substitute. Zuma abona bano substitute. Alonso abona bano substitute. Man City ine ndi kuchibiri. Ino ndi mba atanye la tenja bano mosi be. Ndi mba ndi mba last season. Hey. Benki la vampire. Lakini nalo esense da se si manyere. Manye history ni history sa. Sino si manyere mwe. Man City da huya Chelsea man habi ni London. Man City da wote si habi London. Ya hivu ya Chelsea first leg ya Premier League. Ah wa 3-1. Lakini anu kuno kwa leo kuno. Simbara azuri ya hiyo. Hata kwa sababu kwa sababu tuni mali wati kwa amani si rahisi. Ni timu ya amani yosi ya amani na wote ukuta. 90 minutes tunapoa na sasa. Haya, kwa sababu kuna ndio la kunyo kuna kuna. Ani bala bala sema kweli ndio la kuchuri lisa ni Southampton kwa sababu hangara na basi ni finals. Kwa maana wewe nao na kuja finals kwa boni. Yana kama kuliki minyo kidogo sasa haki wala kuseka. Semi finals, semi finals. Hola, mimi kuna kumwesa kwa hani. Kwa hara ndio betanga. Mwisho wangu. Nende chini chose, CBPL, Bundesliga, La Liga, Serie A, chini chose chote chini mechola kusia kama. Si ulo kwa alafu mwezi kwa mwanane kwa kihadi. Aya, EPL, hechi lila, nago ni wabandi ni mkasa ule kwa wenye alunari. Lakini kumunye kumu rafu kabisa kula bahenda la kumchuli. Asi na bale nya? Fulham. Nende Fulham. Manchester United bale? Bani. Nende Bani. Mpira kwa mchuli hasa nende Fulham. Ali Kickoff. Ali Kickoff na MP. Sina hapo ya watu basi na wale. Ali Kickoff ya Manchester City. Ya Costa Chelsea. Ya Costa Man City. Ali Kickoff na MP sana. Hata tio Arsenal baraba mpira mlai sana lakini Ali Kickoff na MP na Saifu la mpira kwa roba anga. Bosi na wale wetu mimi sipata hofu nyasi. Baraba mpira kwa kwetu mara sio nyonyo nyonyo angeta kacha mbusi wale ponyona na de. De Arsenal mpira baraba mpira kwa kwetu mara. Lanu Arsenal win. Inela hira. Mhm. Asa ndio. Alnari kwanza na kuchicha kana. Newcastle kabe nyenyele West Ham. West Ham wabe na kukisa kunyo kule kwa ma. Especially hira ndo zani kwa manga linga linga kati ya timu nyingine. Kana mwa kana mali sina. Wale nyanga kunyo kule. Lakini kwa la Saida kaya msnaini. Wale nyoma. Newcastle bachi goli chivili. Bale goli ya kura ngebele on goli ya Diop. Alafu wakini se goli kidi. Lakini Dawson. Wa West Ham. Anyole kadi mbesemu. Carro for the first half. Say for the second half, they're trading 2-0. And you love the combo. Simbara. Mbira kwa Newcastle na West Ham, saa inga kurugutio. Labda, ifunge bao na la West Ham ifunge bao. Lakini ufunga mba ikombo ikire. Alababulu. Lakini wala kumunya ku West Ham, no kompe nende Newcastle. West Ham wabe na kumunya ukuli kumula. Newcastle, timanche singa ya wabe na bafiruwa. Bafiru wako sasa Southampton kumwezi kwa habili. Pamela wena wa bafiru na Chelsea, bafiru na Manchester United. Bafiru wa chige mkada wakarikari yao. Bafiru nda leo, bandi. Bandi ya. Naruno, wakana wanya lako kila tu. Nano kumpe kumunya ukwa West Ham. West Ham wabe nende kumunya ukumula ino ulole se. Chimu ni stili chinga. Chilo te stili yola kini. Bafiru wa nende Arsenal 3-3. Aya. Papa Leeds 2-0. Bapa, utawa mwenye ula siku po hapa kuhu, Manchester City, Bapa, Tottenham, Babe na Bapa Lisa, anu na alimende ni mkaso mwenye ula siku?
West Ham, mwenye, ampira, kujana kwa lawe hamindi, ampira rompira. Ampira rompira, sisi tatu saini, sisi ya lalo nyafo mwenye. Sisi wa mwenye sona mwenye sinia wana mtaka mwenye sa. Lakini, ampira kuhuni kwa sto ibae, ege mchida tichibwele. Nani, ampira kwa abwe. Baruma ampira kwa defensive and attacking. But defendant hane batanga. Nani, sisi wa mwenye mpwe, eti mwenye huye, mwenye huye funge mboka mapemi. Huye funge, huye funge nukores, hufunye huye nda. Defense. Ah, half nye nyuma, ah, sinafunga. Wadira Lingard. Ni wadira Bowen. Bowen ni mga agamange mpira sana. Lingard afungi. Wadira Antoni. Ah, wanasema afunga. Ni wadira sabaya wada tumonga. Kwishi. West Ham, yungumwa. Nanu Newcastle wili mbwe kombo. Ni kwa sorupa unjama mpwe. Asia, nuhu baya wada. Wanafunye relegation. Hira Fulham point munani, bala point munani. Nani mili mbwe, Fulham wachifana sayo kumbua, inafinye. Ani mili mbwe sababu mpira kukwala kukwe duma. Wakira game ya lero, ye kumbua. Ye kumbua, nukaso, banyanga kia utu kabuli bala khila, bala rwane tipo insala sinatamu. Sala, nabakhilua, sabalibula isana tayo. Na kubele kukatu lako ma kwa sina kwanza no kheja kani mkaso kanota lakini rundi ndalaku enda lalu no wao kutubala pane ni Sheffield sai ni chesina Wolves ni Sheffield Wolves ni hira Wolves ni Sheffield Sheffield sai Sheffield jong hele mara manyamba atano kukire game jinga mara mara zo ya na bo katano kubaya asikwa lakini ono kachiti mungu chene ti omanga bali Yani ba ya kwa ni kahiri afadhali bakhilwe sa lakini lazima bare kani bakhile sebe changara isi ata ndio je sonia wale kadi ya kuya ma ya kuya ma new game ya mwisho akosi itira lekesho lekesho lakini hata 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 l
Lakini anu wanaita kama chef ni Wolves. Wolves wako na Traore. I was in the United States. I'm going to go to the city.
Ah, we were the sana, and now we were Saman, who was about Western Yota TV, about Prince Anga. I was a Yota Mahama Kerber, Katila, and the Omhane Fenekasa. We were the sana, where Yanga Chick Tondaho, Nedleo, or Boramaka Kerber, Alla Fresi, we were the sana, and Wunanga.
Cuando le hablan en vivo. Obvio, casi la vez. No, solo le estamos diciendo a la señora, o si un lujo. Ve el culo, que no va a ver, pero echamos un lujo, una veña, o no, no, chaco hangar, ni de ver la creencia, va a venir, va a ir mal. Ah, y pela, o sea, la quiere cargo, le voy a dar la mausa, se va a la chicha, ni te ni la va a jugar, me va a jugar, o pibe. Aunque si, o lo que la vise, o ven orica, si pinde inicio, hijo la, si a que me va a jugar, yo y a vuestra niota. Na sugrana lo hago venir de hoy en Google por ahí, nada más van a ir a un cosillo ahora en sí, se mueven los nombres, que son carabateos, o acá en el niño que se echa y un spin, si que me va a ir, chéjame, chéjame.